tu. Ni ile chawa ya rais. Si kale kanajitaka chawa ya rais. Kasipulu. Kasipulu. Ni kasipulu huyu. Ni kasipulu huyu. Ah, ni yeye. Nakuja huku kuzunguka na anatuzi la hili. Wewe, chawa ya rais, unazunguka huku kufanya nini? Ah, mwe. Wani unatembea mguu kama mwewe. Naendelea bwana. Unafanya nini huku? Si nimekuja tu kwa nafanya mkutano pale na rafiki yangu. Tumalize tuone gani 2 3 4 5. Na unafanya nini huku kwetu na huku usikuwa. Na wewe ndo nataka kuuliza umekuja kufanya nini hapa mmoja. Nasipi. Chawa rais. Wacha nikwambie kitu. Chawa rais inatembea mguu kwetu bwana. Anatembea kama Angelo mama moya. Ama Angelo mama. Wewe wacha nikwambie kitu moja mheshimiwa. You are in the wrong side. You are in opposition. I'm telling you, you are in opposition. Wewe, you are a wise man. But the problem is that where you are is different. Only Valpabaya. Nu anatembea mguu kama moyo ni pale nzuri. Hashtag kubeba na gayara ndivi. Elizabeth kana ameona. Anaona nini? Ameona na KRG. Anaona gayara ndivi akikubeba bwana. Kuja ubeba na nzuri kuliko ile gayara. Una gari mzuri mheshimiwa. But I want to tell you. Tunakupenda. Kenya kwanza tunakupenda. Kuja ukae ukuacha kukaa kwa mzaa. Kenya kwanza iko na mama wengi. Hata afadhali kuwa position nikuliko kwenda Kenya kwanza. Kila mtu analia. Ni wewe peke yako naona kitambi lakini naona unatembea mguu. Hani rais na anawapea njaa wale watu wake wote. Watu wa Kenya kwanza naona ni shida. Sasa sikiliza mheshimiwa. Mimi nataka nifanye hivi. Mimi nitakuwa na rais in 2 weeks time. Na wewe ni kiongozi ambao unajulikana na unapendwa. Rais alikuwa rafiki yangu lakini sasa hivi hawezi nisaidia kama hajakusaidia. Mimi hata nisaidia. Acha nikaa. Yaani wewe ameona gari yangu. Yeye ameona gari yangu. Wapi? Naona unatoka mguu. Ulikuwa umeanza kuweka funguo kama mtu anaitiza uba. Kuna matusi wao mheshimiwa. Lakini all in all ground inakuongea vizuri. Meru anakupenda. Meru akasema I love the way you articulate issues but the problem mheshimiwa you are on the wrong side. Na mimi nakupenda kuja kwa opposition. Mimi hiyo kelele unapigia rais. Mimi. Chawa rais. Afadhali utembee mguu huo. Chawa rais Kenya mzima. Chawa rais anatembea mguu. Hata rais naye namhurumia wewe. Anyway. Nashukuru. Tuonane baba. Tuonane. Fanya kazi nzuri. Tafuta tuongee. Lakini usipige bosi wangu. Ukipiga bosi wangu nakupiga. Najua umekazirika njuri. Ukipiga bosi wangu. Nitakutafuta next week. Nikutafuta next week. Na mzee wa Mount Kenya unafanya nini? Mzee wa Mount Kenya ndio hataki watu wa opposition. Na wewe umwambie nataka ukupeleka kwa Raila. Yes. Na mimi nitajua utanunua gari na gani. Mimi ndio nitanunua gari. Hapana. Hautatembea mguu tena. Sitaki. Sitaki. Hautaki hata gari. I'm going to the president. Ah, hi.